Unasema nini? Kuja nikupeleke soko. Soko ni? Huko ndio tunafanyaga kazi huko. Mimi leo sitaki kwenda zongo. Utaki kwenda zongo? Sitaki kwenda zongo. Au ndio kaa nyumbani. Nakaa nyumbani. Bwana wako atafanya soko kazi gani? Bwanangu, bwanangu kwani nini? Sisi kuna mabibi wengi kwani. Nisukuzi kumbe sio anasema kweli. Eh. Awiki. Awiki. Unajua nini? Hakuna. Jana ulikuwa unafanya nini kwa room? Kitu gani anti dana? Jana mlikuwa mnasikia sauti gani hiyo harufu harufu gani hiyo sasa? Niambie ukweli. Jana tulienda kwa kina Njoro. Njoro. Kwa hiyo kina Njoro. Hiyo jana ulikuwa unakula jaba. Unajua jaba ni kitu mbaya ama bado unajua? Sasa anti ngoja basi. Unakuja jaba kachanganya mayai. Sasa ule changanya mayai atakumbaya kwa. Sasa ni kubaya. Abi ni yeye ni mwambie anti. Ajio mapema. Bada asilia. Njoro ngoja kidogo. Ni jana anti. Umesungua kwa mdomo? Nope. Anti si nimesungua. Umesungua kwa mdomo? Jana ndio nimesungua mdomo. Naulisa ndio mdomo nini? Unajua kitu yenye unanuka kweli wewe? Mimi naoga si naoga mara. Wewe kweli harufu wewe. Jana support yako imekuwa kuu sana ndani ya video zangu pamoja na wenzangu ambao tunatawa na wao. Basi hiyo kidunde ya kengele uweze kuifinya subscribe when you call.